ni ya kuchoma, mimi sijengi. Sijui kama naelewana. Hatuwezi kuwa tunatumia pesa ya serikali, tunajenga barabara, alafu watu watatu wajinga, wanaenda wanachoma barabara. Sio ni upuzi? Ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Hatu watu wanapanga maandamano hapa, wanachomea sisi barabara. Hatu wanaharibu mali ya watu. Wanaharibu biashara ya watu. Wanaenda wanamwaga biashara ya mama mboga. Wanaenda wanavuruga wananchi. Wanavuruga amani. Mnataka hiyo maneno iendelee? Mimi nilikuwa hapa Busia juzi. Hii kiwanja ilikuwa na fence. Sasa nasikia kuna watu wengine wajinga walikuja wakaangusha hii fence. Ati kwa sababu ya maandamano. Mimi nataka niulize nyinyi, maandamano ni ya kuharibu mali? Maandamano ni ya kuharibu biashara? Hii maandamano ikome ama isikome? Wangapi wanasema tukomeshe maandamano hii dunia? Yes. Hii maandamano hii itakoma. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Eh, abana, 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 abana. Kama maandamano ni ya kuchoma barabara na kuangusha fence kama hii, tumetumia pesa ya umma na kuleta hasara kwa biashara ya watu, hiyo maandamano itakoma. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Si tukomeshe maandamano? Tupange ajira ya hawa vijana. Ama namna gani, my friends? Tumekubaliana? Vijana tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Hebu nione wana anasema tukomeshe maandamano kabisa, kabisa, kabisa. Eh, wacha watifikie. So, tuachane na hiyo maneno, tupange mambo ya biashara, tupange mambo ya ajira, tupange kilimo, tupange uvuvi, tuendeshe uchumi wa taifa letu la Kenya. Kila mtu apate pesa aweke kwa mfuko, Kenya isonge mbele, jameni watu wa Busia. Ama mnasemaje jameni watu wa Busia? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hiyo nimesema waziwazi. Kwa sababu maneno ya kuharibu mali ya Kenya na kusabotage uchumi ya Kenya, it cannot continue. Lazima tuwe ni watu ambayo tunajiheshimu. Na huyu governor ananisukuma kila siku. Ananiambia hii barabara, ananiambia tufanye hii, ananiambia tufanye hii. Sasa zingine mimi nauliza yeye, sasa wewe hii mambo yote unasema, umepanga wale watu ya maandamano wakome wasikuje kufanya hiyo maneno? Ama na magari jameni? Busia tumekubaliana? Kwa hivyo hiyo kazi yote mimi nataka niwashukuru sana. Na sasa nimesema hivi, tunuko na wazee ambao wamefikisha miaka 70, tumesema tutawasajili upya, ndio wale wanyonge kati yetu pamoja na mayatima, pamoja na wale walemavu, tutawapanga ndio tuwaweke katika cash transfer, hata na wao waweze kuishi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Lakini nyinyi vijana wa Busia, mimi nataka mnisikize vizuri. Nyinyi vijana wa Busia, jameni, mimi nawapangia mambo ya ajira. Mimi napanga uvuvi, wale wa kuvua samaki wafanye uvuvi na tuwawekee infrastructure na waendeshe biashara yao. Wale wengine wa county aggregation wafanye biashara yao. Ile ya housing, tupange mambo ya affordable housing, mupate ajira. Mambo ya soko, tupange, mupate ajira. Hiyo ndio mpango tuko naye jameni, watu wa Busia. Mkubali tuendelee namna hiyo ama mko namna gani? Tumekubaliana? Tumekubaliana wa mama? Tumekubaliana vijana? Mambo ya bodaboda nitaongea, ngojea kwanza. Wewe unaniharakisha, kwani umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Mimi niko area. Na nikiamua nilale hapa mtafanya nini? Vijui kama tunaelewana. Mambo ya bodaboda mumesikia tumetangaza ya kwamba sasa bodaboda tutabadilisha. Tutawasaidia muwe na bodaboda ambaye inaweza kuwapatia mapato zaidi ya vile mnapata saizi. Na tumekubaliana tarehe moja, muangalie tarehe moja, in another 2 weeks, tunaanzisha hiyo mpango na tutaleta mpaka ifike Busia, kwa sababu Busia ndio mahali bodaboda ilianzia. Si namna hiyo? Hata ingawaje ilikuwa bodaboda ya baiskeli zamani, siku hizi imesonga songa. Si ndio? Iko ile. Aya, mimi nataka tuweke usalama, jameni, watu wa Busia. Sawa sawa? Mimi nataka tuweke usalama. Na maneno ya watu hapa, ati kuna genge ya watu, ati Busia, ati wanalete fujo Busia, waniangalie kwa macho vizuri. Mambo ya kulete uhasama hapa Busia, hawa watu wote, na regional commissioner yuko hapa, mtu yeyote Busia, ati analete fujo Busia,
ati mpaka ako na sijui police station yake. Mtu kumbafu namna gani ati ako na police station yake ya kufanya kitu gani? Hiyo maneno ikome, boyfriend. Na leo, kwanzia leo, hiyo police station wafunge. Sijui kama tunaelewana. Na hakuna mtu atapiga mawe watu hii Busia tena. Na wakijaribu, watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana. We don't want violence. Atutaki vita, atutaki fujo, atutaki watu wakulete uhasama. Tunataka hawa vijana, wafanye biashara yao. Kina mama, wafanye biashara yao. Kila mtu...